Ujambo na akaribu. Kinara wa Azimio moja wa Kenya Raila Odinga ameweza kumwomba Rais William Samoei Ruto pamoja na utawala wake wa Kenya Kwanza kuweza kujiondoa mamlakani, mpenzi mtazamaji, miezi minne pekee baada ya kuweza kuapishwa kama utawala wa tano. Akizungumza kutoka upande wa Kamkunji mnamo siku ya Jumatatu, Raila Odinga aliweza kusema kwamba uchaguzi wa Agosti 9 ambao matokeo yake yaliweza kutolewa tarehe 15 mwezi wa Agosti mwaka uliopita yaliweza kudukuliwa na Rais William Samoei Ruto kuweza kupewa ushindi wake. Raila Odinga aliweza kuongezea kwamba utawala wa Kenya Kwanza hauna mamlaka wa kuweza kuongoza wananchi wa Kenya kwa sababu waliweza kuingia mamlakani kupitia kwa njia ya mkato. Akiongoza wafuasi wake upande wa Nairobi kuweza kupingana na utawala wa Rais William Samoei Ruto, kinara wa Azimio moja wa Kenya Raila Odinga aliweza kuzungumzia matokeo ambayo yaliweza kutolewa na mfanyakazi mmoja wa tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya, ambaye aliweza kusema kwamba Raila Odinga aliweza kushinda kura milioni kwa kuweza kupata kura milioni 8.1, huku Rais William Samoei Ruto akiibuka wa pili kwa kuweza kupata kura milioni 5.9. Mnamo tarehe 15 Agosti mwaka uliopita, Wafula Chebukati ambaye ni mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya ambaye aliweza kustaafu, aliweza kumtangaza Rais William Samoei Ruto kwa kuweza kupata kura milioni 7.1, huku Odinga akipata kura milioni 6.9, na kuweza kusema kwamba Rais William Samoei Ruto ndiye aliyekuwa mshindi. Kutokana na hii hatua ambayo Raila Odinga ameweza kumwomba Rais William Samoei Ruto kuweza kujiondoa mamlakani, huku akiwa ameomba wafuasi wake kutomtambua Rais William Samoei Ruto kama rais wa Kenya, watu mbalimbali wameweza kujitokeza kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kutoa maoni yao, mpenzi mtazamaji, kama yafuatayo. Mtu wa kwanza ambaye anaitwa Benjamin Matheka anasema kwamba I know it pains to be robbed of victory, but there is nothing Raila can do. The best thing he can do is just to keep away from active politics and give his mind peace. The things that he has brought to Kenyans are even better than what the presidents have done. Anasema kwamba anamuomba Raila Odinga kuweza kujiondoa kutoka kwa siasa na kuweza kupea akili zake utulivu, kwa sababu yale ambayo ameweza kuyatenda hapa nchini ni mengi zaidi kuliko yale ambayo viongozi ambao ni marais wameweza kufanya. Mwingine mwenye anajiita kwamba yeye ni Dennis K. Chumba anasema kwamba we are used to this kind of tactics. If the elections wasn't credible, you should tell all as MIO MCS, MPs, governors, senators and women reps to resign. Sisi sio wajinga. Anasema kwamba kama uchaguzi haukuwa wa haki na huru, hivyo basi anafaa kuambia wale ma MCA, senator na wale wengine ambao waliweza kuchaguliwa chini ya mwongozi wa Azimio moja wa Kenya kuweza kujiondoa afisini. Je, mpenzi mtazamaji, wazo lako ni lipi kulingana na hii hatua ya Raila Odinga kuweza kuomba wafuasi wake kuweza kutomtambua Rais William Samoei Ruto kama rais wa Kenya, pia kuweza kumuomba Rais William Samoei Ruto kuweza kujiondoa katika kile kiti cha urais kuweza kuliongoza taifa la Kenya? Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutupea mchango wako wa maoni, na usikose kupiga subscription. Langu jina nafahamika kama Sauti ya Taifa.